naona mambo yakibadilika. Alama kwa Zema kunea mama kura. Kwa hivyo tunatoa onyo kwa IBC na wale ambao wanahusika, wajue tutawashika. Na wewe usipeane kura yako ama kipande chako. Kipande chako ndio maisha yako ya kesho. Bila kipande huwezi kupata ajira. Siku ya kupiga kura waende watoe furugu katika polling station, alafu walete masanduku ambayo tayari wameweka wamepiga kura. Nataka mjue tayari wengine mnauza kipande yako ya ID. Na ukiuzia mtu ID ujue ni kama unamuuzia maisha yako. Tayari tumepata report Masinga. Kwa hivyo kama una tabia ya kuiba kura, maisha yako, siku zako za kuisha za kuiba kura zimefika kikomo. Wahenga walisema matuku maki ngine meana. Hiyo imeisha. Lakini vijana vile Senator Malala waambia, chungeni kura, mkipiga msitoke hapo. Na unajua zitatangaziwa hapo hapo kabla ya saa moja, kwa sababu hii kura ya Kavindua ichanganywe na MCA ama ya Mwana Mule ama wale ni Kavindu peke yake, sio? Kabla ya saa moja tutakuwa tumejua Kavindu amekuwa senator. Na Wembe ni ule ule. Governor wa Makueni alitumia over 15 million shillings kwa ward moja. Ward moja Kitise Kivuki. Mimi nikaingia kule nikaambia watu wetu, hiyo pesa mnaletewa na kibwana, kuleni. Na msiseme asante. Mwambie alete zingine kwa sababu ni pesa zenu. Lakini muangushe ndio wajue kabisa kuna mchezo. Nawaomba kule Kabuchai tumepita tumeweka kando. Matungu tumepita tumeweka kando. Sasa hii ni ya tatu. Na ni mtihani kwenu. Either you uplift and raise Kalonzo to amazing grace or disgrace him. I have no doubt mutamraise to amazing grace. Na sisi tunatembea na yeye kwa miaka hii yote. From 1985 I've been Kalonzo's friend. Na hatujawachana. Tunatembea pamoja. Na safari yetu itafika mahali ya kufurahisha kila mtu. Na sisi tumekuja hapa kwa mambo mawili. Kwanza kutoa shukrani kwa ndugu yetu Stephen Kalonzo Musyoka na timu yake yote ya Wiper, Senator Team Kenya wakiwemo, walikuja kule Western Kabuchai na Matungu kusimama nasi na tukafaulu. Kwa hivyo tumekuja hapa kurudisha mkono. Scratch my back, I scratch your back. Hiyo ndio message yetu ya kwanza. Jambo la pili. Kumekuwa na porojo katika Kenya hii. Ati kuna jamaa ati wheelbarrow imeshika kila pahali. Mimi nataka niwaambie wheelbarrow ni kama ile wanaita balloon. Ukiweka pumzi kwa balloon utachukua tu needle. Amiba tu na udunge tap. Ninafanya nini? Inafanya nini? Inapasuka, sivo? Kwa kimombo wanasema that was a bubble. Kwa hivyo nataka niulize Wakamba, munajua kile wanasema let us bust the bubble? Eburudia hiyo. Bust the bubble. Bust the bubble. Kwa hivyo sisi kule Matungu we bust the bubble. Kabuchai we bust the bubble. Sisi tunataka tusikie tarehe 19 kwamba Machakos has bust the bubble. Tunaelewana kabisa. Watu wajue hiyo ilikuwa tu hewa. Lakini kwa balloon, lakini sasa balloon imetobolewa.